Welcome to the Rado Sports TV. Please subscribe. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Rado Sports TV, na ni channel kwa sababu ya michezo pamoja na habari za kimichezo ambazo tutakuwa tunakuletea kila wakati na kila saa kupitia channel ya kupendwa ya Rado Sports TV. Kitu cha msingi ambacho nataka kukifanya ni kuweza kubonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha kuturn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa au kupata habari za kimichezo kupitia channel ya kupendwa ya Rado Sports TV. Kwa ndo channel pekee ambayo itakuletea habari za kimichezo pamoja na burudani, ambapo tunakuwa kila wakati na kila saa tutakuwa live kukuletea matukio yote ya kimichezo ambayo yatakuwa kitokea duniani. Lakini vile vile utakuwa na mimi msomaji wako pendwa kabisa, by the name utakuwa naitwa kwa majina ya Mickey Rado. Kwa hiyo utakuwa na mimi katika matangazo yote na update mbalimbali ambazo tutakuwa tunazileta kupitia channel ya kupendwa ya Rado Sports TV.